Mzungu mkoroni mshenzi anasubiri karanga ziote. Karanga iliyochemshwa haiwezi kuota. Mvua ikanyesha masika, karanga ikuota. Kwa mzungu akara hasara. Mwaka 47 watu wakang'oa leri hapa na Chingwea katika mapambano. Leri lingolewa hapa ya mzungu. Uongo kweli? Ili mzungu ashindwe kusafiri kuja hapa. Kwa wazungu wakarudi kwenye bunge lao mwaka 51, wakapata hasara wakati ule mabilioni ya fedha. Kwa bunge la Uingereza likajadili, likasema huu mradi ni nani starter, kwa tuondoe. Kwa wakaondoa ule mradi. Sasa ndugu zangu, tuko zama zile zile za ukoloni. Tunatawaliwa na watu wale wale. Inasikitisha kwamba watu wa mwaka 47 walikuwa na akili na ujasiri kuliko sisi leo tunaojiita tumesoma. Wakati kule hakukuwa na simu hizo mnazoangalia hivi, hakukuwa na TV, hakukuwa na simu, hakukuwa na gari, lakini the brave people ambao hawakukubali kutawaliwa walifanya kila liwezekanalo kuondoa mkoloni. Leo sisi tunaogopa polisi yao, tunaogopa Samia amejiweka madarakani. Wameua watu, maelfu ya watu. Wanawadanganyeni miaka nenda miaka rudi kwamba watabadilisha maisha yenu, watawajengeeni barabara, watawaleteeni maji. Kusini imetengwa kwenye nchi hii. Tumekuja kuzungumza na nyie muelewe haya mambo kwa ajili ya maisha yenu. Sisi wengine tumejitoa, tuko mbele. Tumekubali watoto wetu wawe yatima wakati wote. Tumekubali wake zetu wawe wajane. Maneno tunayoyasema hapa hayawafurahishi hao watu. Hatusemi matusi, lakini kwa sababu ni majizi, wanajua tunapowafungueni macho mtaamka usingizini. Wanatuchukia, hawatupendi, wanatamani kutuua. Tunalindwa tu na Mwenyezi Mungu. Leo mwenyekiti wetu tunazungumza, alitakiwa kuwa hapa, hana kosa, yuko ndani siku karibia 400 na kitu, mwaka mmoja na miezi 4. Lissu yuko ndani, mtu aliyepigwa risasi 16. Mungu amemuokoa, leo wanamshikilia. Tukiamka limetokea lolote, watatuambiaje? Wataiambiaje nchi kama sio kwamba wanataka kuichoma kiberiti nchi? Tuliwaonya hivyo kwamba msiende kwenye uchaguzi bila mabadiliko. Kwa sababu kwani mnaogopa nini? Kama CCM mna nguvu, mnaogopa nini? Bwana Fande, wewe naye kutuma kule, wanaogopa nini? Waulize. Uwanja ulingane. Hicho tunachosema. Uwanja ulingane. Haiwezekani mechi ya Simba na Yanga refa atoke Yanga. Simba hawezi kubali kucheza hiyo mechi. Haiwezekani. Tunataka uwanja unaolingana. Kama kuna mashehe hapa, neno la Mungu linawatuma kuhubiri haki hiyo, sio kuwa na upande wa kutetea uovu. Kama kuna viongozi wa dini hapa, Wakristo si nani, semeni ukweli huu. Watu hawa wameshindwa na hawezi kuongoza nchi hii. Na wazungu wanasema insanity, wenda wazimu, is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Wenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo na kutegemea matokeo tofauti. Huo ni wenda wazimu. Huo ni walikuja wakati wa Mkapa wakawaambieni nyie, tuchague sisi barabara ya kutoka Masasi na Chingwea Liwale itawekewa rami. Akapiga 10 zake akaenda. Akaja Kikwete, ari mpya, si nguvu mpya, maisha bora kwa kila Mtanzania. Tuchague barabara ya kutoka Masasi, Liwale na Chingwea itawekwa rami. Akapiga 10 zake akaenda. Akaja Magufuli, tuchague barabara, tena yeye alikuwa amezikariri kilomita 175. Akapiga yake, Mungu akamchukua na yeye kwa mambo aliyokuwa anafanya. Amekuja huyu mama,
nikiwa bungeni nakumbuka hii barabara inajadiliwa tarehe 16 Juni mwaka 2023. Tarehe 16 mwezi Juni, mwezi wa 6 kama leo, tarehe 16 I mean. Wakakaa wakasaini mkataba. Nasema uongo che? Nasema uongo? Miaka 3 iliyopita. Kampuni gani barabara inaanza kujengwa, mkaja hapo mkaitwa, mchezewa viuno nini? Leo nimepita hapo mahandaki. Na hiyo serikali hiyo ambayo inaua watu, inang'ang'ania madaraka, barabara ndiyo hiyo. Kusini. Hiyo serikali hiyo inayoua watu ibaki madarakani, kwenye budget hii takataka wanaopitisha wanaita budget. Kwa sababu sio budget ya wananchi, hawajachaguliwa, hawana uhalali hata wa kukusanya kodi, hawajachaguliwa. Wazungu wanasema no representation, no taxation. Kama hakuna uwakilishi, hakuna kulipa kodi. Ndio utaratibu wa dunia. Wewe unalipa kodi kama mwakilishi, mbunge, diwani aende badala yako. Iko hivi, nyie wote mnastahili kuwa wabunge. Ukajiwakilisha, useme sina maji, ukaipelekea serikali inayokusanya kodi yako. Ukinunua kiberiti kodi, ukinunua maji kodi, chafya tu ya Mungu ndio hatulipi kodi kwenye nchi. Kila kitu kodi. Ili hela yako hii isiliwe, iende kwenye kazi, inatakiwa ukaiangalie. Sasa watu wanachingwea wote, Walindi wote, wa Mtwara wote, Watalime, wapi. Hatuna ukumbi mmoja wa kutosha tukae pale. Kwa tunachagua mtu mmoja anaitwa mbunge kwa niaba yetu, kina masirai na sisi. Je, barabara imo ya kwetu? Kama haimo apige kelele kwamba mimi sipitishi hili jambo, watu wangu hawatakubali kwa sababu masirai yao hayamo. Mimi sipitishi kama hakuna mradi wa maji. Ndio maana ya bunge, mamangu, muelewe haya mambo. Ndio maana ya kuwa na mbunge. Ndio maana unaamka asubuhi upange foleni ukatume mtu aangalie masirai yako. Wazungu wanasema kama hamna hiyo nafasi hamna kulipa kodi. Sasa nyie watu wa Mtwara na Lindi, watu wema, Mungu amewajalia rasilimali za kutisha katika nchi hii. Lakini umaskini wa Mtwara na Lindi ni wa ajabu. Unakuja hata Lindi hakuna hata uwanja wa ndege Lindi. Mkoa huu sehemu ya kulala ni majanga Lindi. Sasa ndugu zangu, hiyo barabara ilitegemea kujengwa mwaka 2023. Hawa watu wamepitisha budget hii ya sasa, fedha za usafiri trilioni 1. Trilioni. Sasa hapa tutaenda taratibu. Mimi ni mwalimu na mimi huwa nafundisha. Iko hivi, kilomita 1 ya lami, kilomita 1, hiyo barabara ya kutoka na Chingwea mpaka Liwale ina kilomita 175. Kilomita 1 ya lami inajengwa kwa shilingi milioni 500, lami nyepesi hiyo kama ya kijingajinga hiyo walioweka mjini hapa. Hiyo ambao ukipiga teke hivi inaruka juu. Inajengwa kuanzia milioni 500 mpaka 600. Barabara nzuri ya lami ya kiwango kile wanachojenga USAID, kama mmewahi kwenda kwenye mikoa ambao wamejenga barabara ya kiwango cha Marekani, inajengwa kwa milioni 800 mpaka bilioni 1. Sasa bilioni 1 mamangu ni milioni 1000. Bilioni 1 ni milioni 1000. Yaani uhesabu shilingi 100 zifike laki, laki 1, 2, 3 ziwe milioni, milioni 1, 2, 3, 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 400, 500, 1000 ndio bilioni 1. Sasa kwenye trilioni 1 kuna bilioni 1 ambazo ni milioni 1000, ziko tena mle ndani 1000. Kwa wao wametenga trilioni 1 kwa ajili ya safari. Samia anaenda si wapi,
Mawaziri wanakuja hapa na magari 20. Amepita na msafara mkubwa. Hera yako wewe. Jamani, mama yetu. Sasa kilomita moja ya rami bilioni 1, ambayo nimewaambia ni milioni 1,000. Kwa hiyo barabara inahitaji bilioni 100 na kitu kuijenga, ambao kwenye trilioni 1 waliopanga wangechukua bilioni 175, bado zingebaki bilioni 850. Wawajengeni hiyo barabara. Wao wametenga kwa ajili ya safari, magari ya kwenu, mafuta ya kwenu, kura posho, kugawana. Siku hizi unasikia waziri mkuu anazunguka, si ndio? Memsikia Mwiguru Nchemba anazunguka. Na juzi nilisema hili, wakasema huyu anasema waziri mkuu anazunguka. Waziri mkuu anazunguka eti watu wanaleta matatizo. Mtu anamwambia mimi nimeachwa na mume wangu. Kwa hiyo amekuachaje? Mimi si nilikuwa mzee wangu ameniacha. Kuna ujinga kwenye nchi hii ambao haujawahi kutokea kwingine kokote kwenye dunia hii. Yaani waziri mkuu anasuluhisha mambo ya ndoa. Kwenye kila wilaya kuna afisa ustawi wa jamii. Uongo kweli? Kama afisa ustawi wa jamii ameshindwa kufanya kazi ya kusuluhisha ndoa, askari hao wana kitu kinaitwa dawati la jinsia. Mamangu wewe askari, si mna dawati la jinsia nyie? Kila wilaya lipo. Au unasema uongo bwana bosi? Si mnalo hilo? Sasa waziri mkuu anasuluhisha ndoa, si mtu amepigwa mimba. Hizo ndo fedha ambazo zingepengewa mafuta. Waziri mkuu anakuja na magari 30. Mle ndani kuna maafisa kibao wanalipwa posho, wameweka mafuta, wanalala hoteli. Anakuja kusikiliza ndoa. Na wanafanya hivi kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu hawana mradi hata mmoja wa kwenda kuzindua. Zamani waziri mkuu utamwona anazindua barabara, na hiyo hata sio kazi yake, lakini walau amekwenda kuzindua jengo. Leo waziri mkuu anazindua ndoa. Tuna nchi hapa. Alafu anakuja hapa anambia CCM juu zaidi. Huko juu wanafanya nini huko? Huko anakaa Mungu. Hapa ndio kuna shida hapa chini hapa. Watu hawana maji, watu hawana barabara, wao wanaenda juu kufuata nini? Jioni kama saizi wanakuimbieni eti sasa kumekucha. Kumekucha saizi saa 12 jioni. Na unakuta na mtu amepewa t-shirt kamechorwa Samia. Jogoo limeisha wika Dodoma. Useless. Ujinga mtupu. Ujinga mtupu. Na tukiendelea hivi tutachukua miaka 1000 chini ya hao watu. Wanawapa watoto wenu elimu matope tu. Hii kusini, Lindi na Mtwara. Kwanza nchi hii tuliambiwa wakati wa kutafuta ukoloni, kuondoa wakoloni, tunataka tuwaondoe wakoloni wazungu, sio kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, alituambia Mwalimu. Tuwaondoe kwa sababu wameshindwa kuwaondolea Watanzania ujinga, umaskini na maradhi. Mambo mangapi ndio yaliyosababisha tuondoe wakoloni? Na tulipowaondoa, Mwalimu akasema ili nchi hii iendelee inahitaji mambo 4. Inahitaji watu, inahitaji ardhi, inahitaji siasa safi na uongozi bora. Watu tunao milioni 65. Sisi ni nchi karibia ya 4 kwa kuwa na watu wengi Afrika. Na kwenye Afrika Mashariki hakuna nchi inatufikia wingi wa watu. Ardhi tunayo kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukizichanganya pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewambia ngapi? 945. Kwa hizo nchi 4 zinaingia Tanzania mara moja na kubaki chenji. Sisi ni nchi pekee duniani
inayozalisha madini yanaitwa Tanzanite. Hakuna nchi nyingine. Mbuga yenu ya Seru hii mnayolalamika kuhusu tembo ni mbuga kubwa namba 1 kwenye dunia nzima. Hakuna mbuga nyingine kulinganisha nayo. Ni nchi ya 3 kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Ni nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria. Ni nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika. Ni nchi yenye mlima mrefu kuliko yote Afrika, wa pili duniani. Ni nchi ambayo ina madini ya makaa ya mawe. Ukienda Masasi pale, maroli, hawa mjai kwenda Masasi pale, kwenye kale kabarabara muone yanapita kwenda bandarini. Ni nchi ambayo tuna bandari. Tunazungukwa na nchi 7 landlocked. Zambia, Kongo, Malawi, Uganda, Rwanda, Burundi na Ethiopia. Sudani, zote. Ili mtu aendeshe gari Kongo, inapita kwenye maji yenu ya bahari. Ili asafirishe mzigo wake kutoka Kongo uende Ulaya, inapita kwenye. Mungu amekupa maji, wewe ni kujenga gati ukae pale, fedha zinaingia bure, maji hayaishi kesho wala leo. Na hiyo nayo Samia Suluhu Hassan eti hawezi kuiendesha, amewapa Waarabu. Yaani hiyo bandari alijenga Mwalimu. Ile bandari ukisikia ni kama stendi ambapo meli zinasimama, zinakulipa wewe pesa. Alijenga kwanza, kabla ya Mwalimu walijenga wazungu kusafirisha mizigo yao. Mwalimu akaiendeleza, akaja Mkapa akaiendeleza, Kikwete akaiendeleza, Magufuli aliendeleza zaidi. Sisi tulibishana Magufuli sana kwenye masuala ya demokrasia. Na haya tunayopitia ni kwa sababu yake partly. Tulisumbuana sana. Lakini aliendeleza ile bandari, akanunua mitambo mipya. Mwaka 61 tunapata uhuru, tuko milioni 8. Waarabu wa Dubai wako 70,000. Sisi milioni 8, wao 70,000. Leo wako milioni 3, tuko 65 milioni. Kwamba sisi nyie wote mnazaa ndondocha tupu. Hakuna anayeweza kuendesha bandari, tumempa Mwarabu, wao wako milioni 3 watuendeshe. Tukisema haya, hawa watu wabaya wanatutukana, tutiwe ndani, tuumizwe. Na nyie mnakaa kimya tunavyoumizwa, mnatukatisha tamaa. Mkiona Chadema imerudi nyuma, haki ya Mungu nawaambia watawauzeni hao watu. Siku mkiona Chadema imeweka silaha chini, imenyamaza, mmeisha. Nawaambieni ukweli, mmeisha. Watauza mpaka wake zenu. Kwa sababu mnacheka hapa. Mnacheka. Hii dunia hii, kuna nchi kubwa za viwanda. Mkiona hayo makaa ya mawe yanapita hapa yanaenda kuzalisha umeme, kuyeyusha chuma. Kuna nchi kubwa ambazo zina chuma, zina viwanda vya magari, automobiles, vinazalisha hewa kubwa ya ukaa, vinachafua ozone layer huko mbinguni. Kwa hiyo vimelazimishwa, hizo nchi zimelazimishwa kulipa kodi kwenye mataifa yanayozalisha oksijeni kwa wingi. Tanzania imefuzu kwa sababu ina misitu mingi. Seru, mbuga za wanyama Serengeti, tu wapi, tuna misitu mingi duniani hapa. Kwa hiyo tunazalisha hewa nyingi ambayo ni oksijeni. Sasa sisi tunapaswa kulipa hizo fedha kwa sababu tunazalisha oksijeni. Mnajua nani anachukua hizo fedha kwa niaba yetu? Serikali ya Omani imepewa mkataba, yenyewe ndio inakusanya kwa niaba ya Watanzania. Sasa wanashindwa nini kuwauzeni nyie kama unacheka? Hawa watu wasio na huruma. Hebu fikiria hivi, nyie watu wa kusini hapa, mna gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Mnalima korosho. Korosho ndio zao ambalo linazalisha fedha nyingi kuliko zao lolote, hata kuliko dhahabu wanayouza kwenye nchi hii. Mwaka jana imeingiza trilioni 1.4, na hiyo ni kidogo sana kwa sababu ya ujinga wao. Lakini nyie mnalima korosho. Miaka ya 70, mwaka 1970, Vietnam walikuja kujifunza kilimo cha korosho hapa. Wakati ule Tanzania ilikopa pesa Tanganyika kutoka World Bank, ikajenga viwanda vya kubangua na kutengeneza korosho na mazao yanayotokana na korosho, viwanda 12 hapa maeneo ya kwenu. Tulikuwa na uwezo wa kubangua karibia tani 120,000. Miaka ya 70. Vile viwanda vikaja vikauawa, vilipouawa vikabinafsishwa, vimebinafsishwa vikageuka kuwa magara. Leo ndio magara ya vyama vya ushirika. Uongo kweli? Sasa wewe unalima korosho
na kuna zimwi hapa, kuna kikundi cha wahuni hapa vinaitwa vyama vya ushirika. Hapa kwenu kipo kinaitwa Runara, si Runali. Kupe, unafahamu kupe? Nyie watu wa huku hamfugi ng'ombe, sisi tunafuga ng'ombe. Kuna mdudu anaitwa kupe, ananing'inia kwenye ngozi ya ng'ombe, anaamini ng'ombe ni mali yake. Wewe mchungaji una ng'ombe wako, yeye kupe anaamini ni wa kwake, ananyonya damu. Unamuuza ng'ombe, unapeleka mnadani, kupe yuko pale pale. Ukifika mnadani unamuuza, anaenda anachinjwa, kupe amening'inia pale. Ngozi ikianza kukauka damu ndio kupe anashtuka, kumbe hali mbaya. Ndio chama kama hiki Runara, sio kinaitwa nini? Runali. Sasa mkulima unalima zao la korosho au ufuta, kwenye kila kilo moja wanachukua shilingi 1200. Sasa mnielewe, na nataka hapa tena niingie darasani niwafundishe. Hapa chini, shehe, wewe unatoka Zanzibar, chini kabisa kuna kitu kinaitwa chama cha msingi au AMCOS. Ukija juu unakuta chama cha ushirika, alafu kuna bodi ya korosho, alafu baada ya bodi ya korosho kuna kitu wameanzishwa kinaitwa, ngoja leta simu yangu bana, nani na simu yangu? Kuna kitu kipya, sio kama hata mmeisha kijua hapa, nilikuwa namuuliza mbunge wangu Mahadhi kama anakijua. Kuna kitu kinaitwa KCJE, kinaitwa Korosho Cooperative Joint Enterprise. Hako nako kamekuja juu ya bodi ya korosho. Pale pembeni kuna kitu kinaitwa TARI, kuna kitu kinaitwa Nariendere, wale waendelezaji si nini. Wote ukilima kilo moja ya korosho wanaweka pale shilingi 2, wengine wanaweka 25. Kwa mfano bodi ya korosho wanachukua shilingi 25 kwa kila kilo ya korosho. Sasa wewe ukichukua shilingi 25, mama yangu, hii ndogo tu 25 lakini ukiwa na kilo 10 ni shilingi 250. Ukiwa na kilo 100 shilingi 2500. Ukiwa na kilo 1000 shilingi 250,000. Kwa hivyo kwa ile kidogo, kwa hiyo bodi ya korosho inachukua shilingi 25 kwa kilo. Ukichukua korosho zote zilizozalishwa, kwa mfano mwaka jana wamezalisha tani 430. Ukichukua tani 430 ukipiga mara 25 ni bilioni 10.7. Hiyo wamechukua bodi ya korosho tu. Wako pale Mtwara mjini, wako kwenye jumba la AC, wanalipana mishahara, wanaendesha magari mazuri. Wamewahi kuwaletea nyie madawa? Wamewahi kuwaleteeni madawa? Wamewaleteeni mbegu? Wamewaletea magunia? We ulime mwenyewe, mtoto wako upalilie, upige salfa, ufanye nini, uvune, ukipeleka tu. Wamechukua 25 kwenye kila kilo moja. TARI anachukua shilingi 25. Sijui Nariendere 25. Sasa kwenye kuuza, wacha niwasomee. Yaani nchi hii, na ndio maana hawataki watu kama sisi tuje hapa leo. Jamaa yenu anaitwa Liwaka ameniandikia, bana nasikia unaenda huko bana mdogo. Nikamwambia mimi nitakuburuza vile vile kama sikujui. Kwa sababu kwanza hajachaguliwa. Uongo kweli? Kachaguliwa yule. Hapa kuna kitu kinaitwa ubora wa maghara. Kwanza wanachukua kodi mara 2. Kuna kitu wanachukua kwa mnunuzi, yule anayenunua kwenu, na kuna ile wanachukua moja kwa moja kwa wakulima. Kuanzia kwenye vyama vya msingi shilingi 100, kenda kwenye AMCOS 65, vyama vya msingi 65. Kwa mfano, mnielewe vizuri hapa. Mnunuzi anayenunua kwenu, kwanza nyie mnakusanya korosho, mnawapa vyama vya msingi. Hawapi hata 100. Wao chama cha msingi wanapelekea chama kikuu cha ushirika. Wao ndio wanauza. Yaani mali yako anakuuzia mtu mwingine. Kwa kama wewe ulipeleka wa kwanza bei ikiwa 2600, yeye siku akikulipa hata akikwambia niliuza 2200, wewe uliona?
lazima ukubaliane naye. Nasema uongo? Sasa nikisema hawa kupe nakosea? Kama ni watu wema, kwa nini wasiwatengenezee mazingira? Na kwa nini kisiwepo chama kimoja tu? Kama ni chama cha ushirika, ndio mwe mnashirikiana nacho, alafu chenyewe kiwe facilitator tu, kikuletee mnunuzi, wewe uende na mzigo wako uuze moja kwa moja. Ndio maana watu wengine wanaamua wanawapa Kangomba. Kangomba wasifanye, kwa sababu watu hataki kuibiwa. Anasema bora nimpe huyu ajitajirishe kuliko wahuni ambao wanakaa pale wanaitwa chama cha ushirika, si chama cha nini. Na mwaka jana niliwasema wakanitukana. Mimi nawasema tuko sana, nasema ukweli. Kama wanabicha waende mahakamani wanishtaki waone, ni wapitishe kwenye miba shenzi zao. Sasa kuna wanachukua mizigo mara mbili. Kuna ambazo zimewekwa kwa mnunuzi. Sasa hizo za mnunuzi nyewe mnajisema sisi hazituhusu kwa sababu huyo mnunuzi. Mama, kuna kitu kinaitwa mjengeko wa bei. Sema mjengeko wa bei. Kwa mfano, mzalishaji akizalisha sukari anaileta kwenu hapa, anaiuza shilingi 1000 kwa mfano. Shilingi ngapi? Ndio bei ya kiwandani ya sukari. Ikikufikia hapo wewe unanunua shilingi ngapi? Unanunua 3000 au 2500. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameuza 1000, amepata faida yake. Kuna gharama ya nauli humo, mafuta yamepanda bei, serikali inakusanya kodi, inaongezwa kwenye ile. Kuna sijui kodi ya serikali inaongezwa. Kuna sijui nini, mpaka ikija na yule mwenye duka anaweka kidogo naye apate faida. Ndio maana unanunua kwa gari. Lakini ungenunua kiwandani ungenunua rahisi. Sasa na mnunuzi hivyo hivyo. Kuna kitu kinaitwa export levy. Export kodi ya serikali imewekwa pale. Shilingi 500. Mnunuzi anakatwa, wewe uioni. Wewe unasema huyu si mnunuzi. Mnunuzi anachofanya, kama bei alitakiwa kukupa 4000, anaondoa inakuwa 3500. Mjengeko wa nini? Kwa hiyo anaondoa 500 ya export levy. Kwa hiyo atakupa 3500. Kuna kitu kinaitwa ubora wa magara. Inawekwa kwa mnunuzi. Yaani chama cha ushirika kinakata shilingi 100 kwenye kila unachouza wewe, lakini bado ndio kinamiliki magara, tena kinaleta ubora wa magara kwa mnunuzi. Kwa mnunuzi analipa shilingi 35 pale. Kwa hiyo yeye anadidact pale, badala ya shilingi 3500 anakata inakuwa 3470 kitu. Haya. Kuna kitu kinaitwa gharama ya vifungashio, si shilingi 110 anakata pale. Kuna kitu kinaitwa CRP, mzani, anakata pale. Kuna kitu kinaitwa gharama za uendelezaji wa zao la korosho, shilingi 110 anakata pale. Kuna kitu kinaitwa ushuru wa union, anakata pale. Kuna nini? WRB anakata pale. Kuna kitu kinaitwa bima ya mtunza gara, anakata pale. Mwisho wa siku wewe bei inayokuja kukufikia, badala ya kukufikia shilingi 4000, inakufikia 1600 au 300. Kama mnanielewa? Hivi wangapi mnaelewa ninachozungumza? Sasa katika nchi hii ni siku gani wewe mkulima utaendelea kama serikali yako yenyewe inakunyonya namna hii? Alafu zile fedha export levy wanachukua. Kwa mfano mwaka huu, katibu mkuu, hebu nipigie shilingi 500 mara tani 400. Tani 490, maana yake tani moja ina kilo 1000. Kwa tani 400 maana yake ni kilo 490 na ngapi? Mara 500. Ni zaidi ya bilioni 200 na kitu. Napiga kwa haraka kwenye kichwa changu kwa sababu kichwa changu kina uharaka sana. Bilioni 245. Bilioni 200. Alafu wao wananunua salfa. Simlishawahi kuambiwa serikali imeleta salfa? Naambiwa njoo tuwape bure. Wananunua salfa ya bilioni 80. Wanakuja wanawapa.
mnapiga makofi, mama ametuletea mbolea. Unajikaanga kwa mafuta yako mwenyewe. Wajinga ndio wafanya nini? Wajinga ndio waliwao. Kuna kitu kinaitwa AMCOS, sijui mkutano mkuu wa AMCOS kwa mwaka. Wanakuiteni nyie, sio? Wanawapa biskuti na maji na shilingi na shilingi 1020 na shilingi 20,000. Mnashangilia AMCOS yetu. Siku hiyo na kina mama mnavyojua kucheza vizuri wa Makonde, AMCOS yetu. Kwenye kila kilo moja AMCOS inachukua shilingi 110 kwako, na inachukua shilingi 65 kwa mnunuzi. Hizo ni zaidi ya bilioni 30. Wao baadaye wanakuja wanakupa biskuti 20,000, fedha yako mwenyewe. Lakini je, hata hilo zao limeendelezwa ili waondoe kwenye ufukara? Hapana. Mnauza gafi, linakwenda nje kabla halijabanguliwa. Lakini kama ingebanguliwa hapa korosho, yale maganda yake yanatumika kutengeneza brake pads za magari. Kwa hiyo kungekuwa na kiwanda cha brake pads, mtoto wako angeajiriwa pale. Huyu mtoto angepata hela kiwandani pale, angejenga nyumba hapa na Chingwea, angekuajiri wewe fundi. Wewe fundi ungepata hela, ungenua mboga kwa huyu mama anayeuza mboga. Huyu mama angemwagiza bodaboda amletee mboga nyingine. Bodaboda angenua kitanda kwako, ingezunguka miongoni mwenu. Leo unapochukua korosho gafi unaitoa hapo unaipeleka kubanguliwa Vietnam, unasafirisha ajira ya mtoto wa Nachingwea unaipeleka Vietnam. Sio kama mnanielewa? Hivi mnaelewa ninachokisema nyie? Ndio maana tukisema tunaongozwa na wajinga walioshindwa, tuna maana hii. Nchi tuinyoshe, tuirudishe kwenye misingi inayostahili. Tuna uwezo. Tuna uwezo. Wameharibu elimu, hamwezi kulizo ni vizuri. Wao wanasomesha watoto wao kwenye shule nzuri. Watoto wenu na hao askari wanaolipwa kidogo na walimu wanasoma shule zinaitwa sui Kidumu na Mfagio. Mama yake Juma anapika wali. Juma amekwenda kucheza mpira. Baba yake Juma anaangua nazi. Maswali, baba yake Juma alikuwa anafanya nini? A, anaangua mapera. B, ndizi. C, nazi. Akiweka na tiki. Mama yake Juma alikuwa anapika nini? A, dagaa. B, maharage. C, wali. Akiweka wali tiki. Anapata 100 kwa 100. Amepata 100 ya ujinga, sio 100 ya akili. Hata kwenye wajinga kuna anayeongoza humo kwenye ujinga. Nyie watu mna gesi, mna mbuga za wanyama. Wazungu wanafundisha namna ya kuchimba almasi tu. Nyie wanafundishwa panzi na miguu mingapi? Kilimo cha mpunga si wapi? Kilimo cha ndizi Jamaika. Tutaleta elimu, tutafundisha watoto wenu kuwa na ujuzi. Na nimesikia kijana mmoja mjinga anatumiwa kama speaker ya CCM. Mimi nimesema elimu ya nchi inahitaji mabadiliko makubwa. Tunahitaji technical trainings. Watoto wetu wawe na ujuzi. Haiwezekani eti huyu Dangote anakuja kufungua kiwanda hapa, alafu naambiwa nyie hamna fundi wa welding wa kuchomelea wa viwango anavyohitaji, anatoka nje ya nchi. Sisi tunahitaji tu train watoto wetu kazi kama hiyo afanye mtoto wa Nachingwea hapa. Tunahitaji tuwe na watu wenye ujuzi wa plumbing. Una sababu gani za mwanafunzi kukaa miaka 4 darasani asome form 4, kwanza miaka 7 darasani, miaka 4 darasani, miaka 2 ya ilevo, alafu anaenda chuo kikuu kusoma hotel management. Hotel management inahitaji muda wote huu. Hotel management inahitaji mtu amalize form 4. Sisemi kwamba sio muhimu, wala sio fani muhimu, hapana. Ni fani muhimu kwa sababu tuna utalii. Lakini haihitaji kuchukua muda wa mtoto wako miaka 10 na kitu kusoma ujinga huu. Inahitaji miaka 4 tu apate skills za communication, aelewe ABCD, apelekwe chuoni, afundishwe namna ya hoteli, aajiriwe afanye kazi, sio aende mpaka chuo kikuu eti kusoma hotel management. Kuchelewesha muda tu, kupoteza nafasi tu. Kwa ndugu zangu,
watu wanachingwea. Matatizo yote tulionayo ya uongo, ya nyie kukosa maji, ya serikali dhalimu, watu kupoteza watu, kuteka watu, ni kwa sababu ya katiba mbovu. Katiba ambayo imemfanya rais wa nchi hii awe Mungu, nusu na Mungu. Ndio maana wameua watu ili wajitangaze, alafu wasivyo na haya. Katika maumivu haya yote, Samia ameingia akamteua mkwe wake kuwa waziri, na mtoto wake aliyeolewa na huyo mkwe wake amemteua naye kuwa naibu waziri. Sasa hicho ni kikao cha familia au ni wizara za nchi hii? Sasa mimi namuuliza, mkwe wake akikosea anaweza kumwajibisha? Mtoto wake akikosea anaweza kumwajibisha? Kwamba Watanzania wote hatuna akili, ni familia moja tu ndio ina uwezo kwenye nchi hii. Alafu tukisema hii ni nepotism, wanasema tunawatukana. Mimi naweza kuwa nazungumza kwa lugha ya ukali kwa sababu mambo haya yananiuma, lakini mimi as a person, kama mtu, sina utofauti binafsi na Samia. Nina shida na namna anavyoendesha nchi yetu. Ameshindwa, anapaswa apishe, watu wengine wenye uwezo wakae pale wabadilishe nchi hii. Mtoto wako mama anachingwea anastahili elimu nzuri kama mtoto wake. Yeye mtoto wake hajazaliwa kutoka mbinguni. Wote tunazaliwa kwa njia moja. Ile ile mnayoijua. Kuna miujiza hapo. Tunachohitaji ni mtu apate skills. Mtoto wako afundishwe shule sawa na mtoto wangu. Haiwezekani mtoto wangu anasoma shule ya international school, alafu wakwako anasoma hizi shule, alafu tuwashindanishe mtihani, wanafanya ule ule. Wakwako ataona wakwangu alipopita. Mwisho wa siku wakwangu ataonekana na akili, wakwako hana akili. Kumbe sio. Ni kwa sababu wakwangu alisoma katika mazingira mazuri zaidi, alikuwa na walimu wazuri zaidi, alikuwa na vifaa vizuri zaidi. Kumbe basi hata mtoto wanachingwea hapa, kama wanapata fursa sawa mama, unaweza ukakuta mtoto anatoka hapa anasoma, anakwenda kuchukua dawa ya ukimwi na anaokoa dunia nzima. Tunachohitaji ni kuwatengenezeni mazingira ambayo mtoto wako huyu uliombeba mama ataishi kama wa kwangu. Ndicho tunachopigania. Hiyo ndio yanasababisha wamemweka Lissu ndani. Lissu anakosa. Lissu anachosema ni kwamba tunataka rasilimali za nchi hii zitumike kwa ajili yetu sote, lakini wanyang'anyi fisadi wanahitaji zitumike kwa ajili yao wenyewe. Ndio maana tumekuja tunasema mzizi wa fitina wa mambo haya utakatwa na katiba mpya. Tunaelewana ndugu zangu? Na tunazunguka sasa hivi kuwaomba Watanzania wote mtuunge mkono kwenye swala la kudai katiba mpya na kumwambia wamwachie Lissu. Wasipotusikiliza kama alivyosema katibu mkuu, wasipotusikiliza, kwa sababu nchi hii ni ya kwetu wote, tutaenda hatua ya pili. Na hatua ya pili ni kuitisha maandamano nchi nzima. Wangapi mko tayari? Wangapi mko tayari? Wangapi mko tayari? Tukiona hawatusikilizi, tutaenda hatua ya wote tunastahili. Ndio ujumbe wetu kwenu. Tunazunguka kusema hatuna chuki na mtu, hatuna hasira na mtu, lakini tuna shida na nchi yetu inavyoendeshwa. Watu wanachingwea, msirudi nyuma. Mimi najua hapa nachingwea, kila nilikuja hapa uwanja huu ulijaa mpaka kule nyuma. Leo sijui nini kimetokea. Sijui ni matangazo ya kwenda vizuri au metishwa. Mtajua wenyewe. Lakini message sent. Wangapi mko tayari kuunga mkono Chadema? Nyosha mkono tuone. Nyosha mkono tuone. Wale kule nyuma wanaounga mkono msimamo wetu, nyosha mkono tuone. Upande huu wanaotuunga mkono, nyosha mkono tuone. Nyosha. Haya, kunja ngumi. Kunja ngumi sasa tuagane. Nachingwea peoples.